Mwaka mmoja baada ya taifa la Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi hiyo imeamua kuingiza lugha ya Kiswahili katika mtaala wa shule za kitaifa nchini humo. Akizungumza hivi karibuni mjini Mogadishu, Rais wa nchi hiyo Hassan Sheikh Mohamud alitoa wito wa kuendelezwa kwa lugha hiyo adhimu duniani. Sheikh Mohamud anaamini kuwa uamuzi huo utachochea utangamano wa Somalia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye kuundwa na nchi wanachama 8. Kwa sasa, taifa la Somalia linatumia lugha ya Kisomali na Kiarabu kama lugha zake kuu. Hata hivyo, yapo baadhi ya maeneo nchini humo yenye kutumia lahaja mbalimbali za Kiswahili katika mazungumzo yao ya kila siku. Uamuzi wa kuingiza Kiswahili katika mitaala ya elimu unafungua fursa za ajira kwa wataalamu wa Kiswahili, hasa kutokea nchini Tanzania na Kenya, ambako inasemekana wapo wabobezi wa lugha hiyo yenye wazungumzaji takriban milioni 200 duniani. Hatua hiyo pia inakuja wakati wataalamu wa lugha hiyo wakiendelea kumiminika na kufurika nchini Botswana na Afrika Kusini kwa ajili ya kufundisha lugha hiyo. Hali kadhalika inakuja pia siku chache tu baada ya mwanasiasa mmoja wa Uganda kuweka wazi azma yake ya kuiweka kando lugha ya Kiswahili na kuikumbatia lugha ya Kifaransa. Mubarak Munyagwa, ambaye anagombea nafasi ya urais nchini Uganda kwenye uchaguzi mkuu mwakani, alisema kuwa iwapo atashinda kiti cha urais, basi Kiswahili kitaacha kutumika kwenye taasisi za elimu nchini humo na badala yake lugha ya matumizi iwe Kifaransa. Kwa mujibu wa Munyagwa, uamuzi huo unalenga kutoa fursa za kimataifa kwa raia wa Uganda tofauti na kutumia Kiswahili. Ila kwa sasa, macho na masikio ya wabobezi wa lugha ya Kiswahili kanda ya Afrika Mashariki yapo huko Somalia, yakichungulia na kusikilizia fursa za ajira nchini humo kupitia lugha hii adhimu ya Kiswahili.